wale dogo wazee wazee. Atukwenda kujaza watoto kwenye taxi. Plus wale marembos wawili walikuwa na sisi. Ndio. Tulipaza kuvuka checkpoint. Ni checkpoint. Lakini hiyo unavuka zile checkpoint. Yapokuwa wale marembos wanajua hani marembos wenzao wanaendesha magari. Lakini kwa sababu kuna passengers wataanza kufire. Lakini hata risasi moja kupiga hiyo gari. Tukatoka kutoka hapo, tukaenda kwenye mji unaitwa Kakata. Which Monrovia, Kakata ni kama urefu wa masaa maybe matatu. So sio hapa Tanzania ni nitalinganisha. Naam, tuseme kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro. Okay, basi ndio Kakata. Naam. Tukafika kule Kakata, thank God kuna kijana ambaye tulikuwa tunamjua. Na yeye alikuwa ni cousin wake, Charles Taylor. Huyo head of the rebel group. So yule Anderson akalanga madia na Victor ndio ni mtu mkae nyumbani. Na wao kuingia kwenye nyumba yao, wakuwa na ishi vizuri tu. Sini wanta Charles Taylor. So walikuwa na vyakula, walikuwa na generator, kuna taa, hatuna soka sisi tumetoka kwenye giza kule. So tukafanikiwa kufika Kakata, then Anderson akaplan siku kama chache baada akasema tumepata basi litaendeshwa na kijana ambaye pia tunamjua naye amejoin forces za Taylor. Akasema atachukueni sasa mtacross to the Ivory Coast. Okay. Mtazamaji wa kipindi Haushi cha Zumari, ni Madiha Tabman huyu ambaye tuko naye katika kipindi hiki cha Zumari hii leo. Na hiyo ni historia yake na bado haijafika mwisho. Kuna mazingatio zaidi juu ya kisa hiki ambacho hapa nakielezea kwa maneno, lakini yeye amekiweka kwenye kitabu hiki kwa lugha ya Kiingereza. Je, ni yapi hayo mengine? Tupumzike kidogo, tutarudi.